mabwina mamwenye mdunga wito monentere, assalamu alaikum. Leo tarehe 26 ya huu mwezi wa me wa 2024 rikuji para harma yi stadi ya maluzini ikomba investiture ya umu wa idawla zali asumani usikuwa leo wabu mkona wanadamu na mnawanrao na hungia humotera au kamba yi ifadhu uyo yoyo warengezi hadhari za lazimwani ide mana muono mbata upara le razino na damu kwa zia hungia mwenye sanba leo raharuma yi stadi ya maluzini kumba haruma investiture ya umu wa idawla al-imam wa zali ya Uthmani barabani shileri rimoni shene zintongo kamzi pare hao benufuazo le ale mwendo na huziona mwambe ya nbara haruma stadi ya maluzina haruma investiture umuwa idawla azali ya sumani bwana heri si hale wabu ntongo suena na hungi anziani wabu msikembali na nazi telezanyo, nazi radio, nazi telefon, nazi ordinatori karibu tuhuleru, chumbani zo nsano ansano. Yaleru mwanyesa nizu angalizi. Uraru mwestadi ya maluzini. Kumba leo di investituri. Mwanruwa kuenda na hungi ya mpole mpole. Weshe honuli juwa ulo ulo lakali. Teremo yoyo tihale. Wanadamu. Ato jadza wabodo huu mjita nwanyum lombali mba na mtengelebe tihale nrungo tongi anziani na ulindili omu wa idawla topara le razini raka waswili be tihale wabatu waswili ile zinrungo zijwezi zistawi awarabani ya umunishi ya nizinrungo na umambian mba muskembali be tihale babu masala ya tungianzi yani wabunu stati ya maluzini ya mdile mwameda wafaida hii radio domoni ya tele.